Wana Israeli Biblia inasema walikuwa wanaona matendo. Kwa hiyo natamani leo mnisikilize. Wanaume wote mlioko mahali hapa. Hili somo linakuhusu. Linakuhusu sana katika habari ya kuomba. Wewe ndio unatakiwa uombe. Hata kama mama anaomba, wewe unatakiwa uombe. Mshukuru kwa kuwa anakuombea. Lakini lazima uende ukaombe sana kwa urefu. Haleluya. Siwaone haleluya. Siwaone haleluya. Somo langu. Vipaumbele vya maombi yako. Jifunze kuanza kumuomba Mungu sana. Na Mungu anataka tuombe maombi mbalimbali. Na kwa kuwa hatujui kuomba, Mungu yuko tayari kutufundisha kuomba. Sasa mnisikilize. Moja ya eneo ambalo unatakiwa ujifunze kuliweka kwenye maombi ni eneo la kuanza kumuomba Mungu kwa ajili ya masikio yako. Andika. Naenda kumalizia. Moja ya eneo ambalo unatakiwa umuombe Mungu sana ni hili. Inatakiwa uanze kumuomba Mungu sana kwa ajili ya eneo la masikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika, katika maombi yako jifunze kumuomba Mungu akupatie sikio la kusikia. Akupatie sikio la kumsikia na kuondolee ugumu wa moyo wako wa kuto kumsikilia. Katika maombi yako jifunze kumuomba Mungu akupatie sikio la kumsikia na kuondolee ugumu wa moyo wako wa kuto kumsikia. Ngoja nikuombe. Ukisoma mistari hii ya Kumbukumbu la Torati sura ile 29 mstari wa kwanza na 4, naenda kumalizia muda si mrefu, tunaenda kumaliza. Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa kwanza na 4. Biblia inasema hivi. Haya ndiyo maneno ya agano Bwana alilomwamuru Musa alifanye na wana Israeli katika nchi ya Moabu, pamoja na agano alilofanya nao Horebu. Musa akawaita Israeli wote akawaambia, "Mmeona yote Bwana aliyomfanya Farao katika nchi ya Misri mbele ya macho yenu. Yeye na watumwa wake wote na nchi yake yote. Yale majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, hizo ishara na ile miujiza mikuu. Lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia. Hata leo hivi. Angalia point yangu. Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia. Hata leo hivi. Ukisoma hii mistari utaona jambo la ajabu sana. Hawa watu waliona ambayo Mungu aliwafanya. Waliona kabisa kwa macho. Na walisikia. Taarifa zote walisikia. Lakini Biblia inasema hawakupewa na Bwana macho ya kuona na masikio ya kusikia. Mimi nataka hapa tuombea habari ya masikio. Kuna kitu cha ajabu sana. Hawa watu walikuwa wamepewa masikio, lakini hawasiki. Inua kichwa ni kufundisha vizuri. Kwa nini na kufundisha katika moja ya eneo la vipaumbele vyako vya maombi? Anza kujifunza kumuomba Mungu akupe sikio la kusikia. Sikuzungumzi habari ya kusikia mambo kama hivi unavyonisikia. Nazungumza juu ya habari ya kusikia mambo ya Mungu. Watoto wa Mungu wengi sana hawajui. Unaweza ukawa una masikio, lakini Biblia ikasema asiki. Na umuhimu wa hili somo ni kuambie. Kwa nini watoto wa Mungu wengi ni maskini? Kwa nini Wakristo wengi ni maskini? Kwa nini Wakristo wengi tuna magumu? Niwaambie. Habari ya kusikia ndio imebeba mfumo wa maisha yako yote. Lile unalolisikia ndilo litakufanya maamuzi ya mafanikio yako au maamuzi ya maisha ya magumu yako. Ngoja nijaribu tena. Umuhimu wa kusikia. Watoto wa Mungu wengi sana leo wanaishi kwenye maisha ambayo Mungu hajawahi wapangia. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawana sikio la kumsikia. Sikiliza, ni kwa sababu hawana sikio la kumsikia. Na kwa kuwa hawana sikio la kumsikia, unakuja kuona maisha yao kabisa yanakuwa magumu. Nilipokuwa namuuliza Mungu, kwa nini unanifundisha hili somo? Na kwa nini Bwana watoto wako wengi sana wana maisha magumu sana? Unajua Mungu alinifundisha?
Alinifundisha hivi. Sikiliza. Shida ipo kwenye masikio yao. Hawana muda wa kuyaombea masikio yao ili niwape sikio la kusikia. Kwa kuwa hawana sikio la kusikia, wanasikia habari ambazo asilimia kubwa zinawapelekea waishi maisha yao wanaoishi. Kwa hiyo lazima kanisa lianze kujifunza kwenda kwa Mungu na kuomba Mungu alipe sikio la kusikia, kumsikia Mungu. Ngoja nirudie tena. Maisha yako yamefungwa kwenye kusikia kwako. Tabu ulizonazo, mafanikio ambayo unahitaji yamefungwa katika habari ya kusikia. Kesho nitajitahidi kuingia ndani sana mpaka ufike Jumapili utanielewa. Watoto wa Mungu wengi sana ukitaka ujue kwamba hawasikii ingawa wana masikio. Wewe fanya hivi, ngoja nikupe mfano. Siku moja nilijiuliza maswali, nikamuliza mpaka mkango, baadaye nikapata jibu. Waeleze watu ulionao karibu, waambie jambo la kufanya. Nataka mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Nataka mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Mmenisikia? Watasema tumesikia. Chukua dakika 5. Msimamishe mmoja mmoja. Mwambie wewe umesikia nini? Atakueleza vitu ambavyo hujasema. Sijui mnanielewa wapendwa. Amjanielewa. Siku moja nilifanya research. Nikawaambia watu, na nilikuwa napata shida. Na hili jambo limetupa shida miaka mingi sana na mke wangu. Kwa nini watu wale tulio nao karibu unawaelekeza 1, 2, 3, 4? Tena unaweza waelekeza kwa kuandika. Kwa sababu unaweza sikia kwa kusoma, unaweza sikia sauti. Unamueleza kabisa, Mungu ameniambia tufanye 1, 2, 3, 4, 5, tutatoboa. Tuanze kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa, wanasema sawa. Nenda kwenye matendo. Utagundua hawa watu wametenda tofauti na vile ulivyowaambia. Ukimwambia mbona mimi sikukuambia hivi, anasema mimi nilisikia. Mimi nilisikia hivi na hivi na hivi. Ndio unakuja kugundua kwamba kuna watu leo hii wana masikio lakini huwa hawasikii. Na hili ndio tabu iko kanisani. Ngoja niwape mfano. Watoto wa Mungu wengi tunaenda kila siku Jumapili kanisani. Tukienda Jumapili kanisani, na leo ulikuwepo Jumapili, na hata leo inawezekana huko mahali hapo umesikia neno la Mungu. Nikisimamisha kila moja. Na nimeifanya. Sio kama nazungumza kitu ambacho sikijui. Nimeifanya. Nimeifanya. Watoto wameenda kanisani, wamesali, wamerudi. Muulize kila mmoja, wewe umesikia nini? Umesikia kitu gani? Utashangaa alichosikia ni tofauti na mwenzie atakavyokuambia alichosikia. Na utagundua hata mhubiri hakusema vile. Ndivyo ilivyo hata leo. Watoto wa Mungu wengi sana wanasikia, lakini ukikaa nao dakika 5 unagundua hawajasikia. Ngoja nirudie tena. Siku moja kuna mtu aliniuliza swali. Akasema, mwalimu, mbona somo la jana limepita, umeingia ndani sana kulifafanua tena kwa upya leo? Kwa nini usianze tu pale pale, usizungumze lile la jana, tuendelee katika kipengele kipya? Nikamwambia hivi, wewe ujui. Wanadamu wanakuja wana masikio, lakini nakueleza, na hata ukisema sema amen, watasema amen. Sema amen, watasema amen. Mmeelewa? Watasema ndio. Muulize kesho. Unakwambia utashangaa, na sasa hivi kwani alikuwa anasema nini eti? Unisikilize. Hata kwenye mambo ya Mungu ndio hivyo hivyo. Biblia inanifundisha kitu cha ajabu kwenye hii mistari. Na ndio nataka tukaanze kuomba leo. Biblia inanifundisha, inasema Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia. Hata hivi leo Mungu hakuwapa masikio ya kusikia. Kumbe unaweza kuwa na masikio lakini hujapewa na Bwana kusikia. Unisikilize. Unaweza kuwa na masikio lakini hujapewa na Mungu kusikia. Kwa maana ili uanze kusikia
si lazima tu uweke sijui huku unoe masikio yako. No. Tunatakiwa kurudi kwa Bwana. Tuanze kumuomba Mungu atupe masikio ya kusikia, atupe sikio la kusikia. Haya ni maombi na ni mfumo wa maombi ambayo kila mmoja aliyemwamini Yesu, anayetaka kufanikiwa kiroho, anayetaka kufanikiwa kiuchumi, anayetaka kufanikiwa kihuduma, lazima ajifunze kuweka katika mlolongo wa maombi yake. Mmoja ya kipaumbele ni kuombea masikio yako ili Mungu akupe sikio la kusikia. Inua kichwa. Wao wanasema watoto wangu hawasikii. Sio kama hawasikii, hawajapewa sikio la kusikia. Unaweza kukuta watoto wako wako nyumbani. Mwingine anasema mume wangu hasikii kabisa. Mume wako anasikia, anayo masikio, lakini hajapewa masikio ya kusikia. Masikio haya anayo, lakini masikio ya kusikia hajapewa. Na nani? Na Mungu. Sikiliza, tunatakiwa tumuombe Mungu maombi mbalimbali. Moja hapo nini? Nipe sikio la kusikia. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, unavyokuwa katika umri wako, katika maisha yako ya kiroho, kukulia wakovu, ndani yake kuna kusikia. Kuna habari inatakiwa uanze kuzisikia na kuna habari ambazo unatakiwa uzisikie. Kwa sababu kuna habari ushazisikia hazikusaidii ukiziendelea kuzisikia. Kuna habari inatakiwa uzisikie mpya ambazo ndio zitakusaidia kukuvusha kutoka mahali ulipo, kwa sababu umesikia. Watoto wa Mungu wengi tunasikia elimu ya kitoto ambayo tumejifunza tokea tukiwa chekechea ya kiroho. Na tunasikia hiyo hiyo. Aturudi kwa Mungu kwamba nipe sikio la kusikia. Ili nitoke kwenye level A niende level B. Mwingine ajanielewa. Kiwango chako cha ukuaji wa imani. Imani huja kwa kusikia. Kusikia neno la Kristo. Ili uwe na imani kubwa, inatakiwa ujifunze kusikia. Na kama Mungu hajakupa sikio la kusikia hayo ambayo yataenda kujenga imani kubwa, utabaki na imani hiyo hiyo. Mwingine ajanielewa. Ngoja nirudie tena. Nimesema ni masomo ambayo hatujawahi yasikia. Kama nianze kuombea masikio. Si tunaomba Baba katika jina Yesu, naomba hela, naomba hela. Sikilizeni niwafundishe. Ukienda kwa Mungu ukimwambia Baba katika jina Yesu, naomba hela, saa ile ile ulivyokuwa naomba hela, Mungu alisema na wewe. Kwa sababu kujibiwa na Mungu sio kwa sababu umekupa hela. Kujibiwa ni pale ulipoenda kumwambia Baba ninaomba fedha, alikuambia. Hapo ndio ngoma. Watoto wa Mungu wengi hapo hatujasikia. Tunasema tu amen. Na kushukuru Mungu kwa sababu umesema tukushukuru, najua umenipa. Wakati kumbe kata. Kumbe ilitakiwa umsikie saa ile ile uliposema Baba katika jina Yesu, naomba fedha. Kama amekupa sikio la kusikia, atakwambia fedha. Sikupi hiyo fedha kwa sababu nikikupa hiyo fedha inakuulia pale mbele. Wengine hawajaelewa. Mungu anazo fedha na ni mali yake. Usifikiri kila unapoenda kumuomba akupe fedha atakupa fedha. Anaweza ukimwambia Baba katika jina Yesu, naomba fedha, naomba fedha milioni 10. Mungu akicheki mbinguni anasema huyu mtoto kiwango alichonacho cha kubeba milioni 10 ni kidogo. Kwa hiyo asipewe. Wewe unakazana tu milioni 10 katika jina Yesu, kumbe siku ile ile alishakwambia. Wewe ukumsikia. Kwa sababu Mungu sio bubu. Ukisema Baba anaitika, naam. Sisi hatusikii hata akiitika. Tunakaza na tu, unanisikia? Mungu anasema, mbona nilisha kujibu? Kumbe cha kufanya, ilitakiwa uanze kumwambia, Mungu, naomba unipe sikio la kukusikia. Hebu sema, sikio la kukusikia. Hallelujah. Siwani, hallelujah. Wewe anza kuomba maombi ya namna hiyo, utaona changes kwenye maisha yako. Anza kuweka maombi ya namna hiyo, yawe sehemu ya kipaumbele cha maombi yako. Sikiliza, mwambie Mungu, nipe sikio la kusikia. Unapoanza kuomba juu ya habari ya ndoa yako, Mungu atazungumza na wewe. Atazungumza ukiwa umepewa sikio la kusikia. Atakwambia tu, mwanangu, nijaribu na nijaribu la miaka 5. Jipe moyo, huyu mwanaume hata ufunge, hata uende safari ya wapi ili ukatafute mafuta ya upako, habadiliki. Kwa nini? Na cheki imani yako miaka 10. Haujasoma Biblia, wenzetu walisikia kwamba Mungu anawapeleka utumwani miaka 70. Walisikia. Sehemu zingine kwenye Ufunuo ana sura 2, Yesu anasema hivi, huyo shetani atawatupa jela siku 10. Walisikia. Wanapokutana na mateso, wanajua Baba amesema siku 10. Sisi hatujui hayo. Tunaenda kama makondoo yasiyo na macho. Mahali pa kupinga, sisi tunashukuru. Mahali pa kushukuru, sisi tunapinga. Kwa sababu nini? Hatujasikia. Mwambie mwenzako, unaelewa? Sio, ni mwambie mwenzako, unaelewa?
Ngoja ni wape mfano. Hivi ungekuwa wewe ni Yusufu, Mungu anataka kukupeleka kwenye ufalme wako, njia aliyoitumia lazima upigwe bei, uuzwe, ungefanyaje? Na kwa sababu hujasikia. Yusufu alijua, unasema ulijulia wapi? Angalia siku ndugu zake wameenda. Aliwaambia msilie wala msisikitike. Mungu alinileta huku ili nije niwaokoe na haya mambo. Yusufu alijua. Ndio maana kubabaika, hakuwachukia ndugu zake, alikuwa anajua ya majinga. Hii ndio njia ya mimi kwenda kukaa kwenye kiti cha enzi pale juu. Mimi nakwambia ningekuwa ni mimi sijasikia, wala sijasikio langu limezibwa, sijasikia. Ningeanza kukemea, toka shetani kwa jina la Yesu. Mungu anasema, "Okay, sawa. Umegoma kwenda huko, basi utakaa hapa hapa mavumbini. Kiti chako cha enzi kiko pale. Lakini ili uende pale, lazima upigwe bei." Mwambie wenzako, unaelewa? Siwani, mwambie wenzako, unaelewa? Ngoja nijaribu tena. Kwa nini tuna mateso? Hatusikii. Hata maombi yetu tu, tunaomba maombi ambayo ndani yake Wakristo wengi hawajui Mungu amesema ndio au hapana, hawajui. Wenyewe ni kuvurumisha tu, tunafunga siku tatu, kumbe alisema sio. Sikiliza. Biblia inasema alichopindisha Mungu mwanadamu hawezi kukinyosha. Kama Mungu amepindisha hiyo njia hataki uende. Wewe unafikiri maombi yako yatamfanya anyoshe? Mpaka ujifunze kusikia. Unasemaje Bwana juu ya hili? Na hatuwezi kusikia mpaka tumeanza kumuomba Mungu maombi haya. Leo nimesema na kujengea msingi. Kesho taratibu nitaanza kukueleza. Utaanza kuona umuhimu wa kusikia sauti ya Mungu akisema na wewe. Neno la Mungu ambalo ukilisikia unajua huyu Mungu amesema. Na nitakuonyesha aina mbili za kusikia. Kwa sababu unaweza ukasema nasikia kumbe usikii. Na ili tuanze kusikia, cha kwanza ni kipaumbele cha maombi. Tuanze kumwambia Mungu, naomba sikio la kusikia. Naomba sikio la kufanyaje? La kusikia. Sione, sema naomba sikio la kusikia. Sema naomba sikio la kusikia. Mstari wa mwisho alafu nataka tukaombe praise, panda hapo juu. Mstari wa mwisho nataka tukaombe. Mstari wa mwisho wa kusimamia leo. Alafu kesho tutaendelea ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So waone kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu kile cha Ayubu sura 36 mstari wa 10. Hata wewe unanifuatilia katika njia radio, tunapoenda kumaliza saizi, ukitaka kuwasiliana nasi unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0754849924 0754849924. Tuombee. Pia kwa namba hiyo unaweza kutuma sadaka yako kwa ajili ya kulipia vipindi vya redio. Natamani na wewe ujifunze kumuomba Mungu sana juu ya habari ya kusikia kwako wewe unanifuatilia katika njia ya redio. Cha tusome kile kitabu cha Ayubu sura 36 mstari wa 10. Ayubu sura 36 mstari wa 10 unasema, yeye uyafunua masikio yao wasikie maonyo na kuwaagiza warudi kuacha uovu. Sikiliza. Yeye huyafunua masikio yao wasikie. Kumbe Mungu ana uwezo wa kuanza kufunua masikio ya mtu ili asikie. Kesho nitakueleza kiupana zaidi. Kwa nini aseme kufunua masikio kama masikio hayafunikwi? Kwa nini leo watoto wa Mungu wengi tunaanza kwa kuomba kanisani? Tunasema, Baba katika jina la Yesu, tunaomba utujalie kusikia. Nani anayeyafanya masikio yasisikie? Takufundisha vizuri. Shetani anaweza yaziba masikio yako, watu wakayaona masikio kabisa hivi unayo, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho yamefunikwa hayo masikio, wala usikiagi kwa taarifa yako. Mpaka uanze kumuomba Mungu yafunue masikio yangu. Ndipo unashangaa ghafla unaanza kusikia vitu ambavyo ulikuwa hujawahi sikia. Unasema watoto wangu hawasikii. Mume wangu asikii. Kumbe masikio yake yamefunikwa. Nani ameyafunika? Anaweza kaa shetani. Mimi kwambie, hakuna hatari mbaya kama ya kutokujua kuomba itupasavyo. Na lazima tuanze kumuomba Roho Mtakatifu, tufundishe kusali kama wanafunzi wa Yesu walivyofundishwa. Na Roho Mtakatifu alianza kunifundisha. Moja ya jambo ambalo inatakiwa uanze kuliombea, Steve, ombea pia masikio yako. Nikishangaa sana. Kwa nini? Yanaweza kufunikwa. Anasema huyafunua masikio yao wasikie maonyo. Kuna watu hawaonyeki.
Yani hata umuonye kivipi, hasikii. Wewe unaweza kumlaumu. Yule hasikii kabisa. Kumbe masikio yake yamefunikwa. Mpaka uende kwa Mungu, uanze kumwambia Mungu shughulikia masikio yake, shughulikia masikio yake. Mungu tunafunua masikio yake. Ghafla masikio yake yakifunuliwa, anaanza kusikia maonyo. Usifanye hivi mwanangu, usifanye hivi. Anasema sawa baba, sawa baba, sawa mama, sawa mama. Nendeni leo kanisani. Angalia watu wanasikia kila siku neno la Mungu. Wako vile vile, vile vile. Unawakuta kila kongamano wako, kila mkutano wa injili wako, kila sijui nabii amekuja, wamepakwa mafuta, wamekanyaga mafuta, lakini wako vile vile. Huo ni mabadiliko. Muulize Mungu, atakwambia hawajawahi sikia. Unamuulize Mungu, kwa nini? Hata wa masikio yao yamefunikwa. Mpaka waanze kuomba, ndipo wataanza kusikia. Na wakianza kusikia, lazima wakue kwenye imani. Wakianza kusikia, lazima wakue kwenye mafanikio yao. Shida lililopo kwenye kanisa, masikio yetu yamefunikwa. Simama kwa miguu yako. Unamwambia mtu acha uzinzi. Kuna ukimwi huo hapo, asikii, anasema tu eh? Sawa, umesikia? Ndio, nimesikia. Anaenda nazini, alafu anakuja analia mwenyewe. Mtumishi na baba wapi? Nimezini na mwanaume mmoja huko tena mwanaume mwenye anaoka wewe. Mke wake alikufa. Wewe ulikuwa hujawahi ona kama yule ana ukimwi? Ulikuwa hujui? Sasa nilikuwa najua. Kwa nini ulienda? Yeye mwenyewe anashangaa. Wewe mnaanza kusema alifanya makusudi. No no no. Hakuona wala hakusikia. Nanielewa sijui kanisa. Sasa nikazungumza kumbe amenisikii kabisa. Hii ndio hatari kabisa. Kuna mwaka fulani tulienda mahali. Kulikuwa kuna semina kubwa. Kuna mtu nilikuwa naongozana naye. Yuko busy. Tunaenda wote. Unipitie, nampitia na gari huu. Siku ya mwisho ananiuliza, anasema mtumishi. Nasema ndio. Hivi wewe yule mtumishi alipokuwa anafundisha pale, ulimuelewa? Yaani siku ya mwisho mimi naambia, "Hey, nimeelewa." Wewe anasa, toka siku ya kwanza mpaka mwisho, mimi sijaelewa chochote. Ila alikuwepo anaandika. Lakini hajasikia lolote. Mwambie wenzako, sio wewe. Mwambie wenzako, sio wewe. Wewe angalia tulivo. Ngoja twende pole pole. Tumetoka Sunday school mpaka hii leo. Tunasikia habari za Yesu. Lakini maelezo yetu, tukianza kuelekezana na Yesu, utagundua kwa ile hatujawahi sikia. Nataka tukamwambie Mungu kuanzia leo kwamba Bwana, moja ya kipaumbele, mimi sisemi maombi mengine usiombe. Unanisikia? Kwa sababu mtu ambaye asikii, utakuta ameenda kufuta maombi yote, anasema Mwakatwila anasema tuombee masikio tu. Ngoja nizungumze kwa sauti. Sijasema uombee masikio tu. Ombea na mengine. Hili ni sehemu ya nyongeza kwenye maombi yako. Haleluya. Nani amenielewa? Shusha mkono. Ukitaka ujue wengine hawajasikia, hajanyosha hata mkono yuko. Nani hajanielewa? Hajanielewa kabisa. Nani amenielewa? Shika masikio yako. Shika masikio. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Inua mkono wako wa kulia juu. Inua mkono wako wa kulia. Funika macho. Nataka tuende mbele za Mungu. Dakika hizi chache. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza, unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. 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 Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza. Unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Bwana unaweza. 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 Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Yesu unaweza. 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 Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. Bwana unaweza. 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 Unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Mtakatifu, unaweza, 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 unaweza Bwana. Kamata sasa sikio yote mawili. Yes, funika macho. Yesu anaweza. Twende tukamwambie Mungu. Tunaomba sikio la kusikia kuanzia leo. Fatisha sala hii tutakayoenda nayo. Alafu nitakuachia dakika angalau tano. Ombea masikio yako. Weka damu ya Yesu kwenye masikio. Kemea kila nguvu za giza kwenye masikio. Masikio yako yaliyokuwa yamezibwa katika ulimwengu wa roho hayasikii. Mungu akisema na wewe usikii. Leo nataka yaanze kusikika. Asante Yesu. Fatisha sala hii. Sema Bwana Yesu. Tuko wengi sana. Bwana Yesu. Nimekuja mbele za uso wako. Naomba unisamehe. Dhambi zangu. Makosa yangu. Na uovu wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ondoa uovu wangu na dhamiri yangu mbaya. Kwa damu yako ya msalabani, naomba Bwana Yesu unistiri leo. Unistiri leo kwa damu yako ya msalabani. Roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu na vileta kwako katika jina la Bwana Yesu. Leo Bwana unisamehe na damu yako inipe kibali cha kusema na wewe hapo mbinguni. Nina mahitaji ambayo umesema tuyalete kwako. Ee Bwana, nina haja leo ya kuleta kwako na kuomba Bwana Yesu damu yako katika jina la Yesu leo iachilie kwenye masikio yangu ya ndani na ya nje kwa jina la Yesu. Naomba Bwana yafunue masikio yangu, nahitaji sikio la kukusikia katika jina la Yesu. Funua masikio yangu nikusikie Bwana katika jina la Yesu. Funua masikio yangu nisikie Bwana, nisikie Bwana yale yaliyo mema, yenye mafanikio, yenye kukuza imani katika jina la Yesu. Ninakemea kila nguvu za giza zilizokamata masikio yangu kwa jina la Yesu. Shetani, mapepo na lolote lililo la yule adui kwenye masikio yangu nalikemea. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, kemea, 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 kemea. Fungua hayo masikio yako. Fungua. Fungua hayo masikio yako. Fungua hayo masikio yako. Fungua, fungua, fungua. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu. Fungua masikio ya watoto wako. Fungua masikio yao. Fungua masikio yao. Wape sikio la kusikia. Nawaombea leo. Wape sikio la kusikia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Wape sikio la kusikia. Wape sikio la kusikia. Yesu nakusihi, utupe sikio la kusikia. Leo Bwana, masikio yetu yasibue. Yasibue. Sikio, sibuka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sibuka. Sibuka. Kwa jina la Yesu. Yalipokuwa yamefunikwa, yafunue Bwana. Kwa jina la Yesu. Mwamba miamba, funua masikio hayo. Kwa jina la Yesu. Pitisha damu yako kama moto. Moto wa damu ya Yesu. Kwenye hayo masikio. Yes. Kuna masikio yanazibuka. Kuna masikio yanafunguka. Omba, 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 omba. Omba, omba. Kwa jina Yesu. Yalipokuwa yameziba, leo Baba naondoa utando wote huo kwenye masikio yao. Nataka wasikie katika jina la Yesu. Wape